Somo unaniuliza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikutana lini na kutangamana na Abdu Sykes. Huwezi kumtaja Mwalimu Nyerere katika siasa za Tanganyika bila kumtaja Hamza Mwapachu. Huyu Hamza Mwapachu, mtu muhimu sana, tena sana, katika historia ya kudai uhuru wa Tanganyika. Lakini ajabu ni kuwa wanahistoria wetu ni kama vile hawamjui na hawajajishughulisha kutaka kumjua. Lakini Hamza alikuwa na akili si ya kawaida. Hamza yeye kasoma kwanza uganga, medicine. Alafu akienda Makerere. Makerere pale ndipo alipokutana na Julius Kambarage Nyerere na wakawa marafiki wakubwa. Alafu wakawa pamoja Tabora. Na Hamza alikuwa mkubwa. Hamza mzaliwa 1913. Na hatujajua undani wake vipi, lakini nafurajika kuwa kuna mwanae mmoja anaandika historia ya baba yake, tutamsoma inshallah. Alikuwa yeye Hamza siku zote na fikra kuwa lazima Uingereza waondoke hapa, na alikwenda yeye kusoma tena chuo kikuu cha Cardiff, Wales. Aliporudi akawa Dar es Salaam hapa. Na kundi la Hamza Mwapachu ndio hapo unampata Dr. Joseph Mutangarwa, ndio Mwafrika kwanza kusomea medicine Makerere huyo. Unampata Dr. Michael Lugazia. Unampata Dr. Sisi watu wanasema Luciano, kwenye Italiano ita Luciano, Luciano Cere. Unampata Dr. Wilbert Mangisi. Hawa wote hawa walikuwa wanachama wa TAA na ni watu ambao walitaka yaje mabadiliko, Waingereza waondoke, tuchukue nchi yetu. Lakini bahati mbaya ni kuwa wanahistoria hawa hawashughuliki wala hawataki kujua. Wao wamengangana tu na Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere. Hawajui kabla Mwalimu Nyerere kulikuwa na siasa. Yeye Mwalimu Nyerere amekuta mambo kati kati. Sasa Hamza akiwaangalia na kutafuta vijana ambao wanaweza wakafanya kitu kuikomboa Tanganyika. Sasa Hamza bila shaka alipata kumwambia Abdu kuhusu Mwalimu Nyerere. Lakini Mwalimu Nyerere historia hii hakuna popote ambapo ameieleza. Na wanahistoria hakuna popote wameeleza. Ukimtoa Lady Judith Listowell ambaye yeye ndio kaeleza historia Nyerere alivyoanza, vipi alianza siasa hapa Dar es Salaam. Babangu anasema, ananiambia mimi. Sasa mimi nimemjua Nyerere siku ya kwanza nimemwona nyumbani kwa Abdu Sykes. Na ilikuwa Jumamosi. Sema sisi tuko na kawaida kila Jumamosi tunapitiana. Kuna zitu matembezini. Wakati wako vijana, babangu alikuwa na miaka 28 hivi. Na ndio umri huo wa ujana. Tumeona pale. Sasa nakurudisha nyuma kuwa ule mwamko wa makuli ulileta fikra mpya ya Waingereza kuwa lazima sasa wawe waungwana zaidi, ama sivyo hiyo nchi itavurugika. Na George Hamilton walimleta kama mtaalamu wa vyama vya kazi, walimkamata kwanza, wakamweka
wanaita house arrest, alafu waka report, yani wakamtoa nchini, wakamrudisha Uingereza. Sasa mwalimu mwenyewe kwa kauli yake anasema kuwa yeye alitambulishwa kwa Abu Sykes na Joseph Kasela Bantu mwaka 1952, ndio alimchukua mguu kwa mguu hadi nyumbani kwa Abu Sykes, mtaa wa siku zile ulitwa mtaa Stanley na sikukuu, na pale ndio kwa mara ya kwanza kukutana na Abu Sykes. Lakini ukitaka sasa kujua nini Abdu alifanya kabla hajakutana na Mwalimu Nyerere, ni kuwa 1950 Abdu na Hamza Mupachu, huyu rafiki yake, walifanya mapinduzi. Kwenye mapinduzi ya kumpindua Mwalimu Thomas Plantan, uzao wa Jerumani, na Clement Muhammad Mtamila. Mwalimu Plantan, Thomas Plantan, yeye alikuwa ndio rais wakati ule wataa, na Clement Mtamila ndio alikuwa katibu. Vijana walitegemea wataona mabadiliko ndani ya chama cha taa, mabadiliko ambayo hayakuja. Na mswada wa Dr. Kiaruzi, naitwa The Muhaya Doctor, anaeleza action group ambamo walikuwepo wa madaktari watano, Dr. Mutanga, Dr. Kiaruzi, alikuwepo na Luchano Chere na Hamza Mwapachu. Wakati ule ilikuwa Waingereza wametoa mapendekezo kuwa Waafrika waeleze vipi wanataka Tanganyika itawaliwe. Sasa baada ya mapinduzi yale, ikawa Abu Sykes ndio katibu na Dr. Kiaruzi ndio president, rais. Wakatengeneza kamati, wakaita TAA, Political Subcommittee, kamati ndogo ya siasa. Na katika kamati ile alikuwepo Dr. Kiaruzi mwenyewe, alikuwepo Abdu Sykes, alikuwepo Hamza Mwapachu, alikuwepo Sheikh Hassan bin Amiri, alikuwepo Sheikh Saidi Chaurembo, alikuwepo Mwalimu Stephen Muhando pamoja na John Rupia. Mapendekezo yalikuwa nchi nzima, lakini mapendekezo ambayo waliyatoa kamati hii ya TA, Political Subcommittee, ndiyo yaliwatia hofu Waingereza, kwa sababu yalizungumza kuwa tunataka sisi wa Afrika tupige kura kuingia kwenye Legico, baraza la kutunga sheria lile la kikoloni. Kura moja, mtu mmoja. Na akasema kuwa vile vile tunataka sisi, baada ya miaka 13 nchi yetu iwe huru, tumeshapata uhuru wetu. Haya ni mambo ambayo wao walikuwa hawajayategemea.